Leo nataka nikupeleke kidogo kidogo tu kwa hii project ambayo wanatumia very interesting technology ya matofali ya mchanga. Hii matofali wanatumia mchanga kidogo sana, cement na maji kidogo sana. Hapa nimesimama ni entry porch. Ukiingia unakuja kwa hii hapa ndio sitting room. Then after sitting room unaingia another kuna mlango iko hapa, unaingia kwa bedrooms na choo na bafu. On your right hapa ndio kuna kitchen, then hapa kuna your usijali watu wanaendelea na kazi, hapa kuna your toilet, this is the bathroom. Hii nayo ni bedroom ya kwanza na bedroom ya pili. Kiangalia wanaendelea kujenga na kuna protruding wall, hizo zote wanatengeneza kama place ya wardrobes. Thank you very much for watching. Consider subscribing, liking and sharing the video. Let's meet again.